ya kwamba ni binadamu, ni wa Kenya, wa jamii 47 za taifa letu la Kenya, ambao kwa amani, kwa mkia mapema, walipiga mlolongo, wakapiga kura, na wakaamua viongozi wao ni nani. Nataka niwaulize, nyinyi waweza kukubali kuitwa vifaranga na Raila? Hapa kunaye kifaranga? Si nyinyi ni wananchi? Si nyinyi ni wananchi waheshimiwa? Si nyinyi ndio haki yenu ni demokrasia ni kupiga kura? Si mulipiga kura? Kunaye vifaranga hapa? Kunaye vifaranga hapa? Mimi namwambia hivi mwenzangu, ajipange. Kama yeye anajua kule vifaranga vinatoka, aende akazitafute. Mimi na William Ruto tuarudi kwa wananchi watukufu wa Jamhuri ya Kenya kuambia tutoke tena tupige kura vile tulipiga, na huyu mwenzetu aende nyumbani. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu, wanatuambia ya kwamba ati kura ya mwananchi haina maana. Na mimi nataka niwaulize, tunataka IBC itutangazie siku ya uchaguzi ni tarehe gani? Ndio ule mzee wa kitendawili na muti yake ya kotini Maraka tuwaonyeshe kivumbi. Ama namna gani Nakuru? Muko tayari? Muko tayari? Na senators wa NASA walichaguliwa na IBC, si IBC? Uchaguzi wa MCS ulisimamiwa na IBC, si IBC? Uchaguzi wa women rep ulisimamiwa na IBC, si IBC? Watafute watu wajinga ya kuwadanganya. Uchaguzi wa rais utasimamiwa na IEBC.